Lakini mimi nimesema nataka nipigwe. Na kwa utapigwa. Utapigwa. Ukifanya fujo. Oyo. Na umeambiwa usifanye hiki, ukaamua na wewe kukaidi, utapigwa tu. Maana tumechoka sasa. Maana tumechoka sasa. Kwa hiyo nataka niwaambie wananchi. Waambie mama. Hata kawaida ninapoamka asubuhi. Namwambia mke wangu niandalie mayai. Kwa hiyo unapoyachukua yale mayai, kawaida ya mayai, kabla ya kuwaeka kwenye bakuli, lazima uchukue kijiko utayapiga tu. Ukishayapiga ndio utachukua chumvi utakoroga kisha utaweka kwenye mafuta utamwagia.